Lakini sio, inaonekana utaka kufika kwa bedu mbele yetu, sio? Sio hivyo, Mazai Bolt mpia ni noma, na iko na natural Kenyan pyrethrum. Inawak chap chap, lazima tujipange. Bolt, made from 100% natural Kenyan pyrethrum, kills doodoos fast. And now, 600 ml available at 495 shillings in a supermarket near you.